government. Bwana Ruto was a deputy president. Matiang'i was with him in the cabinet. Kama kuna kitu natafuta kwa Bwana Matiang'i, mwambie Bwana Matiang'i watu wetu ngo nakuja. He should be given notice. But don't treat Mr. Matiang'i as a criminal in Kenya. Bwana Matiang'i has not refused. He has not refused to be charged in any court of law. But to follow the procedure properly, sio? Sio? Sasa, hii serikali, watu ambaye hawana hatia, wanakuwa harassed. Wale ambaye walikuwa wezi, ambaye walipelekwa mahakamani, mahakama ikapata wana hatia, hata pesa ambaye walikuwa maiba, mahakama ikaamua ichukuliwe na serikali, kama Bwana Gachagua, shilingi milioni 200. Ilisemekana hiyo pesa iliibiwa na mahakama ikasema iwe ipelekwe kwa serikali. Ikawa 200 million shillings. Hiyo pesa sasa anarudishiwa. Bwana Gachagua anarudishiwa. Na leo mzuri. Watu ambao walikuwa wameshtakiwa na mauaji wamewachwa wanaajiriwa katika serikali. Hii serikali inanuka. Serikali inanuka. Hawana chochote ambao wanaweza kufanya kwa watu yetu. Sasa walikuwa sababu hawana mpango. Wameanza, wameweka sahihi na shirika la ngambo. Hii tutafanya, hii tutafanya, hii tutafanya, hata yale ambayo hayawezi kufanyika. Ndio sababu mnaona gharama ya chakula imepanda. Bei ya sima imepanda. Kila kitu imepanda, karo ya chakula imepanda. Sasa uchumi hawezi kuendelea. Pesa yetu ya shilingi inazidi kushushuka kwa gharama. Thamani ya shilingi inashusha kila siku. Sasa imefika dola moja shilingi milioni 100 na shilingi 130. Tunaelewana vizuri? Gharama ya maisha itazidi kupanda katika taifa letu. Ndio sababu tunasema hawa jamaa walikuwa hawana mpango na hata hawatakuwa na mpango. Hawezi kuendelea mbele, sio? Sivyo? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo niko hapa na resolution mimi nataka nisome. Niko njaa siwezi karanga. Uwe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sita simama mauvu. Hii, baada ya mwisho ya mkutano hii, nitauliza nyinyi maswali. Nitasoma hapa kwanza, alafu baadaye nitakuja kuuliza kama